Karibu katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion. Mtazamaji wa Ruhobe Fashion, leo tumekuletea magauni ya send off, kitchen party, pamoja na sherehe za taharimu. Mishono hii ni mishono mizuri na mishono wa kisasa. Tazama jinsi magauni haya yalivyo mazuri, yanapendeza sana. Asante kwa kuwa nasi. Tazama video hii ili uweze kuona mishono mbalimbali ya sherehe za send off pamoja na kitchen party. Asante. Ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Asante.